Nimesimama ni kwa sababu ya neno la Mwenyezi Mungu. Kichwa cha ujumbe ni ondoka uangaze. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi huwa anasema si mimi ninasema, bali ni Yesu anasema akiwa ndani mwangu. Wakati wowote umechukua mtungi kwenda mtoni kuchota maji, wakati unafika kule ukichota maji, wezi sema maji inatoka kwa mfereji, bali kuna maji mahali inatoka. So kuna neno la Mungu mahali linatoka, lakini mimi natumika tu kama chombo ya kuleta neno la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So ilo neno ulipokee linatoka kwa Mwenyezi Mungu. Metoka katika kitabu cha Isaya 60 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Isaya 60 mstari wa kwanza hadi mstari wa tatu. Neno la Bwana limetuambia ya kwamba ondoka uangaze, maana nuru ya Bwana imekushukia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na utukufu wa Bwana utakujilia wewe ambaye unapitia katika hali ngumu, katika mateso, unakaa mahali pamoja hutaki kuondoka, unakaa katika dhambi hutaki kuondoka, unakaa katika vitina hutaki kuondoka. Neno la Bwana linasema ya kwamba ondoka ili ukaweze kuangaza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ya kwamba kama utaondoka, kama utachukua hatua, kama ulivyochukua ukatoka nyumbani, ukasema ninaenda katika ibada, ujue ya kwamba kule nyumbani uliondoka ndiposa ukafika katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Neno la Bwana linasema utaangaza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neno la Bwana linatuambia ondoka uangaze, maana nuru ya Bwana itakushukia. Wakati unaondoka ukianza safari ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, utaangaza na utakuwa salama mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen.